Nataka unitajie magavana watano nchini Kenya. Kidioni Mngano. Wakilifu. God have mercy upon us. Minajua wangu peke yake mwanangu. You get it? If you don't get it, forget about it. Tajie magavana kuwa watano na wajua nchini Kenya. Eskele bebe, siyo lebe. Kule magavana? Minajua tuwetu Wakilifu peke yake. Anetu nani? Anetu Gideon Mngano. Tajie magavana watano wa Kenya na wajua. Hapo kwa magavana baba. Ujua ta moja? Gideon Mngano. Okay. Wa county gani? Kilifi County. Huh? Oh, peke yake ndio mkoa wangu. Nitajie magavana 10 mkoani Pwani hapa nchini Kenya na wajua. Haujua ta moja? Najua moja tu. Nani? Huyo Mngano. Magavana watano na wajua nchini Kenya wa kwanza? Magavana watano. Kuna Gideon Mngano. Abdul Samad. This man. Alafu kuna huyo. Nani hapa ninio? Hivi magavana watano nchini Kenya na wajua ni nani na nani? Nani? Magavana watano hapa najua wetu peke yake wa Kilifi County. Sinimi Mngano, Gideon Mngano. Na maloni ya zile magavana atano wa manyao wa Kenya. Magavana atano. Manyao ni pande ni. Oh, manye wa haki lifika. Alifu hani? Mngano. Alifu Mngano. Abraham walipomezo na samaki, alikaa tumboni mwa samaki kwa siku ngapi? Yes. Lakini unajua Abraham walimezo na samaki? Alimezo na samaki ni nani? Ni Noah. Ni Noah? Hivi Abraham alipomezwa na samaki alikaa tumboni mwa samaki kwa siku ngapi? Tatu. Abraham. Abraham hakumezwa. Alimezwa nani? Mwenye alimezwa amemsahau lakini si Abraham. Una hakika Abraham, sasa Abraham alifanywa nini kwenye tumbo la samaki? Sasa hakumezwa, alifanywa nini vipi kwenye tumbo? Hakumezwa, si ndio? Kwa hivyo aliemezwa. Aliemezwa hakufanywa chochote. Hakufanywa chochote. You get it? If you don't get it, forget about it. Mambo vipi? I don't want peace. Abraham alipomezwa na samaki alikaa tumbo la samaki always. Why are you running? Hivi Abraham alipomezwa na samaki alikaa tumboni mwa samaki siku ngapi? This man. Oh, I'm not too much. Ayo, sikumbuki. Lakini unajua Abraham alimezwa na samaki. Mm. Safi. Vino Abraham alimezwa na samaki, amari alimezwa na samaki. Wakala ndani ya samaki kwa muda wani. Sidimaka elewa kwa sababu usenda kile ya kanisani bure. Lakini unamanya kamari Abraham alimezwa na samaki. Eh. Abraham. Ni karakara.